ukusoma pamoja nami kitabu kile cha mwanzo sura ya 30 mwanzo 30 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24 biblia inasema hivi mwanzo 30 mstari wa 22 mpaka 24 biblia inasema hivi mungu akamkumbuka raheli bwana asifiwe sana mungu akamkumbuka raheli kabla sijaendelea nataka ni moyo ya kwamba mungu tunayemuabudu katika yesu kristo anawakumbuka watu wake mungu tunayemwabudu katika yesu kristo anawakumbuka watu wake hebu leo ikawe ni siku yako ya mungu kukukumbuka mungu akukumbuke siu uko wapi hapo ulipo sijui uko wapi unasikiliza mafundisho haya yawezekana uko nyumbani kwako yawezekana uko kwenye gari yako unaendesha yawezekana uko mahali fulani we ni mgeni tu umeona uje ushirikiane na watu neno la mungu sijui ndani ya moyo wako kuna vitu gani vinautesa moyo wako na tamani ni kutie moyo masaa haya mungu aliyemkumbuka nuhu akukumbuke na wewe hebu tuangalie habari ya raheli mungu akamkumbuka raheli alipomkumbuka alifanya nini mungu akamsikia akamfungua tumbo akapata mimba akazaa mwana akasema mungu ameondoa aibu yangu akamwita jina lake yusufu akasema bwana aniongezee mwana mwingine bwana asifiwe sana utakuja kusikiliza maneno ya raheli ya kwamba mara baada ya mungu kumkumbuka raheli mara baada ya mungu kumkumbuka raheli lecho nini kikatokea mungu akamsikia mungu akikukumbuka kuna kitu atafanya kwenye maisha yako mi magoti sijui hapa unavyonisikiliza uko kwenye mazingira gani ya maisha yawezekana we ni kama raheli ambaye hujawahi kupata mtoto kwenye maisha yako yawezekana we ni kama raheli haujawahi kupata kazi kwenye maisha yako yawezekana wewe ni kama raheli kuna kitu hujawahi kukipata raheli hakuwahi kupata furaha ya mtoto hakuwa na mtoto toka ameolewa kwenye ndoa yake hakuwahi kupata mtoto magoti sijui unanisikiliza leo kuna kitu gani umepungukiwa ni nini ni ajira umemaliza shule lakini hauna kazi yawezekana una ndoa lakini hakuna furaha hujawahi kuwa na furaha ya ndoa unajua kuna mtu yuko hapo ananisikiliza <laughs> hajawahi kuona tabasam la mme wake nyumbani yani hajawahi kuona tabasam la mwisho ile smiling face ya mwisho ya mme wake aliona siku ya harusi lakini toka ameingia kwenye ndoa hajawahi kupata furaha ya ndoa yake hajawahi kuona mme wake anacheka sijui unayenisikiriza leo kitu gani umepungukiwa raheli hakuwa na, na mtoto biblia inasema ya kwamba katika mazingira yale raheli alimuomba mungu sana na akiwa anaendelea kuomba biblia inasema ya kwamba mungu akamkumbuka raheli bwana asifiwe sana rafiki yangu mungu anawakumbuka watu mungu anawakumbuka watu wake mungu anawakumbuka watu wake na wewe ni mtu wa mungu unanisikiliza leo wewe ni mtu wa mungu kama mungu alimkumbuka raheli akukumbuke na wewe kama mungu alimkumbuka nuhu akukumbuke na wewe kama mungu aliwakumbuka wana wa israeli akukumbuke na wewe mungu alipomkumbuka raheli alifanya nini alimfungua tumbo habari njema ni kwamba mungu akukumbuke ili mambo yako yafunguke mungu akukumbuke ili biashara zako zifunguke mungu akukumbuke ili mambo yako yaliyokwama yafunguliwe kwa jina la yesu kristo mungu akukumbuke mungu alipomkumbuka raheli biblia inasema ya kwamba mungu akamfungua tumbo akampa mtoto raheli akasema mungu ameondoa aibu yangu mungu ameondoa aibu yangu yawezekana unayenisikiliza upo mahali fulani aibu imekutawala watu karibu wote wanakudharau hakuna mtu anakusikiliza hakuna mtu ameona wewe ni mtu wa maana hata wengine wameshindwa kupokea simu yako unajaribu kuwapigia simu lakini hakuna mtu anapokea simu unajaribu kwenda hata ofisini kwao anakupa fake promises uko mahali unapita kwenye shida kwenye changamoto uko katika mazingira magumu kama aliyokuwa nayo raheli mungu akukumbuke nami nakutamkia leo kwa jina la yesu siku ya leo ndiyo siku yako ya kukumbukwa na yale yote yaliyokuwa hayaonekani utaenda kuyapata kwa jina la yesu yale yote yaliyokuwa ni magumu kwako mungu akakupatie